I want to say, because it's important that I say so. Tumeenda pale Nyanza na rais, and it was very good. Tumekaribishwa vizuri sana sana, and many people asked me questions. Oh, sisi watu ya mlima tulikuwa hatutaki huyu Raila baba, sasa tunasema ni mtu mzuri. What has happened? Hiyo swali hiyo na ni mzuri tueleze sisi as a community. We had a problem with the Raila. So when Uhuru Kenyatta mtoto wetu alikuja akatuambia Raila ni mzuri tumchague, hatukukataa. President William Ruto akakuja akatembea akatuambia hii Raila ni mbaka ni mtu mbaya, si alikuambia? So sisi tukaamua tuachane na ile Uhuru anasema, tufuate ile President William Ruto anafanya nini anasema, na tulifanya hivyo. So when president changed his mind na akasema ile ile mtu mzuri, Uhuru alikuwa amesema mtu mzuri. Sasa mimi nikaanza kujiuliza nani mjinga hapa? Before sasa huyu Raila, si Uhuru alikuwa amesema mtu mzuri? Si Uhuru mtoto wetu? Sisi tukamchukia, tukamtukana, tukamkemea, tukamwaibisha, tukakataa mambo ya Raila. Hata huyu mzee wetu Kiraitu akaumia ile process. True or false? Huyu mzee Kiraitu kama sisi sikuwa na shida na Raila, si angekuwa kama na wewe? Mzee Kiraitu hakufukuzwa ati alikosa kufanya kazi, hakufukuzwa ati alikuwa mzee mbaya. Alifukuzwa tu kwa sababu alikaa na pande ya Raila na hakikuwa tunataka nani. So saa ile sisi tukasema tunataka